Yes, sir. Obiyo anaongea kabisa bana. Da CB collab itakuja bana anytime na. Sio collab tu, pengine hata album ya pamoja, lakini Sizzla pia ametajwa kabisa bana kwenye hizo plan. So it shows you jinsi gani kabisa bana Marekani wamekubali Afrobeat na sisi kama East Africa, pengine it's about that time tuanze kufikiria bana angles of sound na nini. Yo, nikuulize swali bana, kwenye Timeless the album ya Davido, wewe unachukua ngoma gani kabisa bana kama ngoma yako favorite sana sana ambayo unakubali? Sababu kama CB anaikubali mpaka tunaona venye inaenda saizi, basi inabidi wewe ambao uko mtaa kwa mtaa pia, you know, uniambie bana record ambayo unakubali kwenye Timeless the album, alafu mimi baadaye pia nitakuwa nakwambia ile ambayo nikiwa mtaani waga na sababisha nayo sana. 0707306155. We're talking about CB, Davido, Timeless, Afrobeats, his only issues are sound. Na niko na ndugu yangu kutoka Big Brand Records, sio Big Brand Ministry anymore. Not a Big Brand Record. Shaduff yuko hapa again. Remember last time alikuwa hapa, ilikuwa issue kubwa sana. kila mtu anaweza kumbuka kabisa bana vizuri, kama kuna hizo mafiles, kama ulizikosa unaweza ukazipata kabisa bana kwenye YouTube channel ya Caleb Koyo TV, uzicheki haraka sana. It was a very big interview, lakini leo tuko kwa ajili ya kurefresh issue kibao, tuko kwa ajili ya kitu ambacho umeanzisha nyinyi wenyewe kama Big Brand, lakini tuko kwa ajili ya support ambao wanajeshi wanakupa toka kitambo mpaka saizi. Mambo vipi? Mambo fresh kabisa. Watch winner man. Kabisa winner man. Shaduff the winner man. Uko salama lakini? Mimi niko fresh kabisa, nashukuru Mungu. Yeah. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu anasaidia sana. Eh. Hey. Umesikiliza album ya Davido lakini any song from album yake ya Timeless? Bado. Yeah, haujasikiza bado. Unapendanga Afrobeats? Mimi si fan sana. Any fan wa dancehall tu. Eh, mimi ni fan wa dancehall. Nikwambia anything to do with dancehall. Mimi ninakuwa pale. Unakwenda una prefer in a very big way. Yeah. Karibu leo tena kwenye speakers za radio yetu 89.2 kupitia Vibe yetu. Hongera sana kwa first of all project yako ya Winner Man. That's what we're talking about sana sana, lakini pia tunaongea kuhusu, you know, Big Brand Records ambao umekuja nayo studio sasa iko na ni dream ime come true. Ni kweli. Yo, nikisema congratulations mimi to you, unajua ni serious sababu mimi najua umehangaikaje na ndugu yangu. She's back in the days mpaka mko na studio yenu. It's a very big thing. Sema plans za kuwa na studio ilianzaga lini, mkasema mbona na sisi pia tunaweza kuwa na studio tu tukafanya hapo hapa Nakuru? Kenye likuwa unajua ni kwenda Nairobi, unapata yani nimeenda nimefanya project na hajatoka venye nataka. Mimi nilikuwa nirekebishe. Sasa nabii tena niende studio nyingine tena record voice tena nitume. So nikaona aje si tukaweza kuwa nayo yetu sitakuwa vizuri sana. So tukaona Shize, by then dream ya Shize. Sasa kaniambia by the way nataka kuwa producer wa audio. Kaambia na yeye mimi natamani kuwa director wa video. Kaona aje tukaweza fanya tuanze na yako then yako izai ingine itakuwaje. So saizi tunawakia dream ya Shize. Dream yake, you know. So very very soon tukuja kuona maybe Big Brand Films, you know. Kabisa. Mungu akisababisha sana. Mungu ni mwaminifu. Ni expensive sana kuwa na equipment za kutosha, microphone za kutosha, machine na nini. Ni expensive sana. Kabisa. Pesa za kuhesabu lazima kuwe nazo. Imewachukua how long kujipanga kwa ajili ya ku, you know, sasa ndio hii tumelaunch. Like 3 years. 3 years, yeah. 3 years tumekuwa tukichanga ile kidogo unapata. Ndio mkaeka mpaka imesimama. Mkaeka mpaka ikasimama venye iko. Big Brand Records yani. Kabisa. Noma kweli. Hongera sana kwa that na kila kitu ambacho mnadu. Leo nafikiri tutaongea sana kuhusu the studio, kuhusu Winnerman, kuhusu wasanii, kuhusu producers ambao una look forward ku work nao kwenye studio yenyu ya Big Brand Records. Yeah, na stories zingine kibao sana. You know, mse. She's a leo you got. Leo Shize tumemua, unajua sasa studio yeye cho bila mtu. Shize ndo tumemwacha huko. Lion. Lion tumemwacha huko. Fanye mambo. Nakubali sana. Nikumbushe social media zako bana, Shaduff Melody, Big Brand Records, alafu ndo tuanze ma story sasa. Ni Shaduff Melody ama ukipenda the Winner Man kila pahali. Everywhere. Noma kweli. Bana Shaduff yuko in the building. Namba ni 0707306155 ama unaweza kumcheki online Shaduff Melody pia kwenye Facebook ya Anka Caleb. Kwa hiyo mimi napatikana kabisa bana, ongea na mimi kwa Facebook ya radio yetu 89.2, pia kuna details ambazo ziko pale. Unaweza ukapitia tu ukaacha maelekezo tujue ni aje ni vipi. Ni saa 6 saizi bana saa za Afrika Mashariki, dakika 6 zimepita. Ni tarehe 20 mwezi wa 5 2023, mwaka wa kusababisha kabisa bana. Right now before turudi kwenye muziki, I wanna talk to my beautiful girls ambao wako hapo nje wanatulia, warembo wangu watu wa nguvu. Yani kama kuna kitu ambacho ningependa kuwashua leo tena warembo wangu wa nguvu ni kwamba siwaachi kabisa bana. Mimi nitakuwa na nyinyi, mimi nawakumbusha every single day kwamba huyu mkaka anawakubali in a very big way. So kama unavurugana na boyfriend na nini, jua kuna boyfriend ambaye anakukubali na anaongea na wewe kwenye speaker size, anakuelewa sana. Kama kuna ndoto ambayo ungependa kuachieve kama msichana, basi keep going na usikatizwe sana tamaa. You know, weka akili yako straight,
pambana, link up na watu ambao wanaweza kusaidia bana kufanikisha malengo. Alafu na wewe pia usiwe na ukora sana kwenye njia yako ya ya kupambania ndoto zako. Kwa tu clean kabisa bana kwenye akili, alafu everything is gonna be okay. Hiyo ndio message yangu kubwa leo kwa warembo wangu wote wa nguvu. Kwa wanajeshi tutaongea baadaye. Bado tuko na muda sana. Adox je kavi, you know. Countdown inaanza saizi bana. Nani anashuka? Nani anapanda? Nani anaingia for the very first time? Wewe ongea kabisa bana kwenye namba ya SMS 0707306155. Lakini pia unaweza kaacha details online kwa Facebook ya Anga Kalib Koyo. Hii ni Vibe Yetu na ni Vibe